Mweleze Ruto, ile kodi alilipia wa Kikuyu ya renti ya miezi mchache inaishi tarehe 5 mwezi wa 8. Kutoka hapo you cannot buy our vote. We rented you an audience. Lakini kazi iko ingine zaidi ya kufanya. Ile inahitajika tu siku imebaki chache. Baba na mama wapatiwe nini? Mtawapatia? Mtatupatia hiyo kura? Ati juzi wamesema ati kuna plot ya kuwaua. Nani yako na haja na wao? Walianguka zamani. Walianguka kitambo. Tutaki kusimama tusikie watu mimi nitaua huyu na taua yule. Tunataka usalama kwenye huu uchaguzi na maendeleo yetu sisi na watoto wetu. Baada ya siku ile tarehe 9 mkipiga kura vizuri, ndani ya wiki mbili tutakuwa tumechapishwa. Utaona sisi tukisimama pale. Mimi nasema, mimi Raila Amolo